Haleluya. Amen. Kanisa, haleluya. Amen. Watu wa Mungu, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Naomba ukae. Na mshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amenipa nafasi na neema ya kuwepo pamoja nanyi katika usharika wangu wa Arusha mjini wa kanisa kuu. Semina hii tutakuwa na nafasi kubwa ya kuomba zaidi na nafasi ya neno nusu kwa nusu. Kwa hiyo kaa mkao wa kuomba, kaa mkao wa kusukuma maombi, maana vita hivi tunavyopigana haviko kwenye ulimwengu wa mwili, nyama na damu. Hivi vita tunavyopigana viko kwenye ulimwengu wa roho. Vita vya uzao wa kiume ni vita vinavyopiganwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako. Saa imefika na majira ndio haya. Litukuze jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Litukuze ndani ya kanisa, litukuze ndani ya watu wako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya jina la Yesu. Asante kwa ajili ya pendo lako lolimimina ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Sema pamoja na watoto wako wa kike na wa kiume. Zungumza nao kwa lugha iliyo rahisi na lugha iliyo nyepesi, maana tunatamani kukusikia ukiongea pamoja nasi na kutusaidia. Tunatamani Mungu wetu uwe pamoja nasi ukipigana upande wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Nafasi ya mwanaume ndani ya kanisa, familia na jamii. Nafasi ya mwanaume ndani ya kanisa, familia na jamii. Tunapozungumza habari ya mwanaume, tunazungumza jinsia ya kiume. Lakini tunapozungumza baba, tunamaanisha nafasi. Tunapozungumza juu ya mwanaume, tunazungumzia juu ya jinsia ya kiume. Lakini tunapozungumza juu ya baba au baba, tunazungumza juu ya nafasi. Kwa hiyo tutaangalia vyote viwili, kwamba tunazungumza juu ya huyu mwanaume, maana yake jinsia ya kiume, lakini tunazungumza juu ya huyu baba. Na kitabu cha Mwanzo 3 ule mstari wa 9, Mungu anasema anaenda kwenye bustani ya Eden, na anapofika kwenye bustani ya Eden, Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Tuliokuwa nao kwenye ibada leo nilisema alichokuwa anamtafuta Adamu ni kwa sababu Adamu amepoteza nafasi Mungu aliyompa. Wakati Mungu anatoa maelekezo ya bustani ya Eden, huyu aitwaye mwanamke hakuwepo. Kwa hiyo kama mwanaume kazi yake ni kufundisha na kuelekeza, alipaswa kufundisha na kuelekeza maelezo ya Mungu, namna ya kuishi ndani ya bustani ya Eden. Kwa hiyo anaposema Adamu uko wapi, ni kwa sababu kuna mahali alimweka kwenye nafasi, alafu hayupo. Ngoja nitoe mfano rahisi. Fikiri mama, umekuwa appointed kuwa DC, alafu rais anakuja hakukuti alikokupa udc. Hazungumzi juu ya jambo lingine, nafasi. Na kati ya vitu ambavyo vina vita duniani ni nafasi. Mara nyingi nimekuwa nikizungumza vita kuu duniani ziko 3 tu. So ninapozungumza duniani namaanisha duniani ziko vita 3 tu. Vita ya kwanza duniani ni vita ya imani. Mungu yupi atawale, afanye maamuzi kwenye eneo na kwa watu. Mungu yupi apate heshima mjini.
Mungu yupi apate heshima kwenye familia. Kwa hiyo tunapozungumza vita vinavyopiganwa duniani, vita ya kwanza ni vita ya imani, na wenzetu wameweza kuunganisha imani na uchumi kwenye maisha yao. Wakristo hatujaweza kuunganisha imani na uchumi. Kwa hiyo nataka kuweka msingi mahali fulani, alafu tanielewa nako kwenda. Kwa hiyo vita hivi vya imani ni vikubwa kwa kiasi kwamba ukisikia Al-Shababu, Al-Qaida na mambo mengine, hivyo ni vita vya imani. Wangapi wanajua maana neno jihadi? Neno jihadi ni neno maana vita vya imani. Kwa hiyo ukisikia pale hakuna shida, ni jihadi, maana yake ni vita vya imani. Hiyo ni vita ya kwanza iliyoko duniani. Kwa dunia inakosa utulivu kwa sababu ya vita vinavyopiganwa vya imani. Na vinapiganwa wapi? Kwenye malango ya nafsi. Mungu yupi atawale? Mungu yupi afanye maamuzi? Mungu yupi apate heshima kwenye biashara, kwenye mji, kwenye eneo? Na huyo Mungu wanamuinua juu. Vita ya pili inayopiganwa duniani ni vita ya uchumi. Ni vita ya uchumi, na vita hii inapiganiwa kwenye lango linaloitwa soko, au vita hii inapiganiwa sokoni, kwenye kuuza na kununua na kupanga bei. Tuko hapa, kuna vitu hatuna maamuzi navyo kwenye bei, kwa sababu kuna watu wakubwa huko wanaweza kutupangia bei na sisi tukaobei na sisi tukatii. Hiyo ni vita ya kiuchumi inapiganwa duniani. Inapiganwa ili kila mmoja apate heshima, lakini vita hii ni mbaya sana, maana ina categorize watu, inabagua watu. Inasema hivi, wanachora mstari, wanasema sisi ndio tutatawala tu, hakuna mwingine atatufikia. Na ukijaribu kupanda kiuchumi, wanakupiga kwenzi, urudi chini. Maana wanataka watawale wao na wafanye maamuzi juu ya soko wao peke yao. Wakimaliza, watoto wao wanaoana wao kwa wao. Wakimaliza, wanatengeneza kanuni na sheria ili watawale wao. Kwani vita inayopiganwa, unajaribu kuinuka kiuchumi, kama huna elimu ya vita vinavyopiganwa sokoni, hauwezi kupenya. Maana wameweka ceiling, wameweka zege kuhakikisha hakuna anayepenya hapo. Wabaki wao, watawale wao, waamue wao, wapange wao, wafanye maamuzi juu ya soko kwenye kuuza na kununua. Wewe unapojaribu kujaribu kupenya, hauwezi kuvuka. Na bahati mbaya huko kanisani tunaimbaga, chukua vyote niachie Yesu, na wanachukua. Kwa nini? Tunahitaji kufundishwa namna ambavyo imani yako, msingi wa imani yako na madhabahu wa Mungu wako na biashara yako usivitenge. Uende ukapike mama ntilie kama kwa Bwana, uuze duka kama kwa Bwana, ufanye biashara kama kwa Bwana, ili wanapokuja na miungu yao sokoni wakukute tayari. Okay. Umewahi kwenda sokoni? Umewahi kununua kitu, kupanga kununua? Soko ina lugha, soko ina sauti, na tabia sokoni inajua pesa ulizonazo mfukoni. Kwa hiyo nataka usiondoke nazo, lazima zote uziache sokoni. Ni maana kama hukuwa umepanga kununua kitu, unakuta umenunua, anakuambia haya matikiti ya nduruma, haya ni matamu jaeko, na hukuwa umepanga. Kwa hiyo nakushauri ukienda sokoni, andika, nitanunua vitunguu 5, nitanunua hiki, na ukimaliza shopping list yako, stop. Maana utakutana na watu sokoni wanaokubadilisha mawazo. Hiyo ni lugha ya wapi? Sokoni. Na tabia sokoni ni nini? Uache pesa zote sokoni, urudi tupu. Kwa hiyo sokoni kuna roho inaweza kuona pesa ulizo nazo.
na wakijua zimeisha hawatakusumbua. Kama uamini, fanya hilo jaribio. In a spiritual realm, katika ulimwengu wa roho, wanaona pesa ulizonazo, kwa hiyo wanakushawishi. Ukipita hapa, wa samaki anakuita na kuuzia samaki na ameoza sokoni. Vita ya tatu ni ya nafasi. Nani atawale? Nani afanye maamuzi juu ya wengine? Sasa huyu mwanaume ameangukia kwenye vita ya tatu ya nafasi. Kuna mahali Mungu alimweka, kuna mahali Mungu alimtawaza akamweka akae hapo atawale, lakini hiyo nafasi ndiyo ambayo adui anapiga nayo vita. Kwa hiyo usimlaumu mwanaume yoyote kwa jambo lolote, ujue ni vita inayopiganwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya uzao wa kiume. Na kama kanisa halitaweza kudiscover that na kuona hilo, ujue ya kwamba baada ya muda tutakosa urithi. Kwa hiyo vita hii, ndio maana nikasema tutatumia muda mrefu kuomba, na kama hujajipanga kuomba, jipange kuomba, maana tutaomba. Tutasukuma maombi hapa mpaka tupate breakthrough, mpaka kitu fulani kitokee kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya! Na kama mchungaji alivyosema, na wamama waanze kutengeneza visafina juu ya watoto wao. Ibadani nilisema wanawake wote hawana vichwa, wana viwiliwili. Kichwa kiko kwa mwanaume. Hebu fikiri, kichwa kiko kwa mwanaume, alafu mwanaume hayuko kwenye nafasi. Fikiri. Efeso 5. Tuliangalia kwenye Efeso 5, Efeso 5. Hebu fikiri hiyo nafasi ya huyo mwanaume ambaye ni kichwa, alafu kichwa hakiko kwenye eneo linalopaswa kiwepo. Hatari yake ni kubwa kiasi gani? Efeso 5 mstari wa 23. Tuletee ubaoni afu tusome pamoja. Hebu tuangalie macho ubaoni. 1, 2, 3, tusome. Kwa maana mume kichwa cha mkewe, kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kwa hiyo wanawake wote hawana vichwa. Utaniuliza, na wale single parents hawana vichwa pia? Kwa sababu Mungu alifanya hivyo kwamba kichwa cha mume kiwe juu ya nani? Mkewe. Na kwenye kichwa ndicho kinachofanya maamuzi. Lakini katika ulimwengu tunaoishi, wanaofanya maamuzi sio waliopewa kazi ya kufanya maamuzi. Wanaofanya maamuzi ni viwiliwili, vichwa havipo. Haujanisikia? Wanaofanya maamuzi ni viwiliwili, vichwa havipo. Wanaofanya maamuzi hawana macho, maana macho yameondoka na kichwa. Wanaofanya maamuzi hawana masikio, maana masikio yameondoka na kichwa. Wanaofanya maamuzi hawana midomo, kwa sababu mdomo umeondoka na kichwa. Hebu fikiri madhara ya hiyo familia ambayo haina kichwa. Ni rahisi sana kusema naweza kuishi peke yangu, lakini ogopa siku ambayo ukakuta umeachwa peke yako. Mama mmoja akanifuata, akaniambia, mume huyu ni mshenzi, sijui nimemtoa wapi. Yaani ni mlevi, yaani ni waajabu. Akanielezea weakness zake nyingi sana, alafu akaniambia Mungu tu angenisaidia huyu mtu aondoke duniani. Nikamwambia very simple, tutamwombea hapa aondoke, lakini kabla tujaomba ya maombi, tafute mama mmoja mjane, mwangalie namna anavyoishi na watoto, anavyoteseka. Anatamani hata huyo mlevi kama wa kwako awepo na hamuoni. Ukishafanya huo utafiti, ukapenda hayo maisha, njoo tuombe aondoke duniani chap. Mpaka sasa namsubiri hajarudi. Kichwa. Na ninachong'ang'ana nacho hapa ni hicho kichwa kimeondoka mahali kilipaswa kukaa.
na kimeondoka na macho, kimeondoka na masikio, kimeondoka na mdomo, kimeondoka na akili, kimeondoka na ubongo. Kwa hiyo mama ana struggle kubeba mzigo ambao hakupaswa kubeba. Okay, baadaye nilisema wakati naweka msingi ibadani, dhambi ya kwanza ilitokana na chakula alichokileta nani? Simseme kwa sauti. Kwa hiyo kazi ya mwanamke ni nini? Ni kupika chakula na sio kuleta chakula. Sasa fikiri hicho kichwa hakipo. Huyu mama si ana struggle mwenyewe. Unajua, nimewaletea semina hii, kina mama mngejua, mngeungana na mimi, maana nimekuja kuwapunguzia mzigo mliobeba, ili wababa warudi kwenye nafasi yao, wachukue majukumu yao. Maana kwa uhalisia waliobeba mzigo mzito sana wa kulea familia, wa kukuza familia ni akina mama. Kama huamini, angalia siku ya wanawake duniani, pitia kwenye social media za vijana wanavyoposti mama zao, asema my mommy is everything. Angalia siku ya wababa duniani, angalia ile siku, utawaona sio wanawake kwa wanaume wanasema my mommy is raising me up. Malkia wa nguvu ni mama yangu, mama yangu ndiye malkia wangu wa nguvu. Many things. Naangalia kwenye social media, naangalia afu naanza kujiuliza, hivi sisi kina baba tuko wapi? Na wamama kwa sababu wamewalea watoto kwa shida na kwa uchungu, wana saa ya kuadhibiwa. Wanaume mko? Wanaume oya, mpo? Subirini siku ya adhabu, maana kina mama wanawatengenezea adhabu. Unajua natoka wapi? Watoto wakishapata kazi wakawa kule town, mama anaondoka bush, anaenda kule Dar es Salaam, na anaenda kwamba yuko kwenye check up, anachekiwa afya. Mwezi wa kwanza mama yuko kwenye kuchekiwa afya, mwezi wa pili mama anachekiwa afya. Baba, umeshaanza adhabu, uko chini ya adhabu. Na mnawajuaga tu, wakati mama yangu yuko hai na baba, mama akaja mjini, alafu kweli alikuwa anaumwa, tukawa tunakimbiza naye hospitali hapa na pale, na anapata matibabu hapa na pale. Siku moja mzee akanipigia simu ngumu hujawahi kuona, na kesho yake niliendesha gari kumrudisha nyumbani. Aliniambia hivi, huyo mke wangu amekuwa mke wako, mbona harudi? Hospitali gani hiyo? Haishi. Na mimi nilikuwa nampiga mwezi wa kwanza hospitali, wa pili daktari anasema tumpe muda, na mimi naambia daktari sukume mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wanaume wameanza kutumikia adhabu, na bahati mbaya adhabu hii inatokea umri ulikuwa umesogea. Asikiaye na afahamu. Ni afadhali kichwa kirudi kabla ya kuanza kutumikia adhabu. Kwa hiyo kitu gani nachong'ang'ana nacho hapa? Ni nafasi ambayo Mungu alimpa huyu mwanaume na ameondoka. Hata leo sauti inapita ndani ya familia, ndani ya ndoa, ikisema Adamu uko wapi? Efeso 5:31 anasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana na mkewe, nao na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kuwa mwili mmoja, wenzetu wa Katoliki wanaita ni fumbo la imani. Sasa fikiri, huyu hayuko nyumbani, na ishara tunaanza kuziona mapema. Na ndio maana vijana wa kiume walioko hapa, wapo ambao hawajaoa, wanyoshe mkono. Unakuta mtu ameoa alafu bado anaenda club, anaacha mke. Na kesi moja kule Dar es Salaam ambayo jamaa ameoa lakini anarudi nyumbani saa 8 za usiku, eti anaangalia mpira na kampani. Ukishaoa, mambo ya kampani za mpira achana nazo, simwache mwenzako mpweke. Ukiona viashiria hivyo, anza kuvishughulikia mapema. Ni viashiria vibaya.
anakaa kwenye mpira mpaka saa 8, amemwacha mwenzake lonely. Anamwacha mwenzake bado anaendelea na kampani na disco na vitu vingine, na anaenda klabu, amemwacha mwenzake. Ukiona hivyo ni viashiria vibaya. Vikiachwa, siku nyingine anaondoka moja kwa moja, anarudi kesho yake asubuhi. Kwa hiyo swala la fumbo la imani kuwa mwili mmoja kwa wanandoa wengi sana halijatokea, halijakuwepo. Lakini kwa sababu gani? Kuna misingi hatujaiweka katika mtoto wa kiume. Najiuliza swali, mwinjilisti Mshiu, hivi vijana wakimaliza kipaimara hapa wanaendaga wapi? Maana hatuwaoni tena kanisani, hatuwaoni kwenye kwaya, hatuwaoni popote. Wanaendaga wapi? Mbona tunaona wa kike tu? Lazima tuweke mkakati wa kuwafuatilia watoto wa kiume, kuwapa kipaimara. Na siku hizo wanapata kipaimara wadogo, hata hawajaofika kwenye level ya teenager. Na unajua vurugu na shida zinaanzia hapa kwenye level ya teenager. Lazima kanisa litengeneze mkakati mwingine wa namna kusaidia vijana, na mkakati namba 1 ni kuwaruhusu kuwepo kanisani masaa yote. Wengine wanajifunza gitaa, wengine wanajifunza kinanda, wengine wanajifunza ngoma. Shida kinadani hawataki wasogee waguse. Vyombo vyetu tulichangia huko kanisani, kuna kwaya na vyombo si mali ya kanisa. Tumewapa tu custodian. Mnajua mjafahamu, hivyo vyombo mali ya usharika. Tulichowapa nyinyi ni custodian ya kuvitunza tu. Vikiharibika mnaenda wapi? Mnarudi tena kwetu. Kwa hiyo nyinyi ni custodian, msingangane navyo, nyinyi ni custodian. Okay, mwanasheria yuko hapa atanisaidia baadaye. Custodian maana yake nini? Ni mwangalizi wa muda. Kwa hiyo waruhusu watu wengine kujifunza, ili kizazi kwa kizazi kibadilishane. Oh, haleluya. Shida wanasema, bwana unajua wataharibu. Wewe mbona walifundishwa ukuharibu? Kwa hiyo hakuna vitu vinavyovutia watoto wa kiume kuwa kanisani. Kitu gani kinawavutia? Hakuna. Hata taratibu zetu za kiibada haziwavutii pia. Hata uimbaji wetu hauwavutii pia. Kwa hiyo lazima kanisa likae chini, litengeneze mfumo mwingine wa kuwasaidia watoto wa kiume ili warudi kanisani. Kwa sababu kati ya vitu shetani amefanikiwa ni kumwondoa Mungu kwenye familia. Nataka nikwambie, familia nyingi ni za Kikristo lakini hazina Mungu. Hivi kuna mtu ananielewa? Familia nyingi sana ni za Kikristo lakini hazina Mungu. Mungu amebaki wa jina. Na walipofanikiwa kumwondoa Mungu kwenye familia, shetani sasa anamwondoa mwanaume kwenye familia. Na mama anasema, I have a money, I can raise family myself. Unajidanganya. I'm so educated, I can raise family myself. Unawapata wapi? Kwa sababu ni wanaume tu duniani ndio wanaweza kuproduce. Kwa hiyo unasubiri mume wa mtu akusaidie kuproduce. Ni dhambi. Haleluya. Na sasa sio tu kwamba amefanikiwa kumwondoa kwenye familia, pia amefanikiwa kuwaondolea uchumi. Wanaume tuko hoi kiuchumi. Nataka nikwambie, tunaganga njaa. Kwa nini? Inawezekana bado ile laana ya miba na michongoma inatupiga, lakini wasomaji wa Biblia na wanazuoni wanafahamu ya kwamba ile laana Yesu aliondoa bustani ya Getsemane wakati akiomba. Biblia inasema jasho likatoka pamoja na damu, likagusa hata nchi. Kazi yake ilikuwa ni nini? Kuiondoa laana ya miba na michongoma, kumzalia mwanaume. Kwa hiyo
ili mwanaume apone, ni lazima arudi ajiunganishe na Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyeiondoa laana juu ya ardhi. Kitu kingine kigumu, mwanaume ameondolewa ibada. Kama mwanaume ameondolewa ibada, maana yake ameondolewa uhusiano wake na Mungu. Kama kuna kitu cha kuomba kwa mzigo, ni Mungu kurejesha ibada kwa mwanaume. Nikisema ibada, ni tendo la ibada, ndani yake lina vitu. Ibada ina kusoma neno, ibada ina maombi, na ibada ina sadaka. Waulize wanaume wangapi wanatoa fungu la 10? Maana napozungumzia kwamba Mungu amewaondolea ibada, maana yake amewaondolea kusoma neno la Mungu, amewaondolea maombi, amewaondolea kutoa sadaka. Maana hivyo vyote viko kwenye package ya ibada. Lakini ameachilia roho ya ubinafsi ndani yao. Mtu akija akiniambia, mwalimu, sifanikiwi, naomba nahitaji maombi ya kufanikiwa, swali langu la kwanza namuuliza, unafanya ibada? Ndio mwalimu, naendaga kanisani. Nikamuuliza, ibada ni nini? Ibada sio kuja kanisani. Ibada ni maisha ya kila siku. Maisha kila siku ni ibada. Maisha yako kila siku akikosa ibada ni shida. Okay, wale watakao kuja Morning Glory, tutakuwa na somo zuri linalosema namna ya kuibariki siku na kuiombea siku, ili hiyo siku itengeneze baraka ya siku, kulinganisha na kile ulichoiombea siku. Kilifundisha hapa, labda itakuwa mara 3, kuiombea siku na kuibariki siku. Hakuna mwaka usio na siku, hakuna siku, hakuna wiki usio na siku, hakuna mwezi usio na siku. Kwa hiyo achana na siku, achana na wiki, achana na miezi, achana na mwaka, ng'ang'ana na siku. Maana siku yako moja ikiharibika, inaweza kuharibu miaka yako yote iliyobaki duniani, na siku yako moja ikipona, inaweza kubariki siku zote zilizoko duniani. Siku. Kwa hiyo tunapozungumza kumwombea huyu mwanaume, ni ili Mungu aweze kumrudisha kwenye nafasi yake na asimame kwenye nafasi yake. Lakini tunaona Zaburi ya 11 mstari wa 3 anasema, misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Atafanya nini? Kwa hiyo tunachopambana nacho hapa ni misingi iliyoharibika kwenye kumraise up mtoto wa kiume. Ngoja tuangalie kwanza nafasi ya baba, ambaye ndiye anatakiwa kuweka misingi. Baba ni mlezi, kazi yake ni kulea na kuelekeza. Baba ni mwalimu, kazi yake ni kufundisha watoto wake. Baba ni mwonyeshaji njia ya imani ili waifuate watoto wake. Nikasema baba ni chief of comfort, mfariji wa familia. Lakini nikasema baba amebeba urithi, amebeba mbegu za urithi, na nikasema lazima zitunzwe. Na nikasema hizo mbegu yoyote, okay, niliwahi kumwona bibi yangu mza baba akivuna mahindi, alikuwa anapukuchua huku anaondoa, anapukuchua huku anaondoa, na yale mengine yanaenda kutunzwa mahali ambapo hata gongwa na wadudu. Kwa nini? Kwa sababu ni mbegu. Sasa mwanaume yoyote amebeba mbegu, alafu tunaacha mbegu hazilindwi, hazitunzwi, hazihifadhiwi. Kwa nini? Kwa sababu baba anayetakiwa kufanya hivyo hayuko kwenye nafasi inayomsababisha afanye hivyo. Kwa hiyo wababa wengi sana watoto wao sio marafiki zao. Hujanisikia? Kwa sababu na wao walilelewa hivyo, wanafikiri na watoto wao watakuwa hivyo hivyo. Lazima kutengeneza urafiki na mtoto wako. Na mtoto anapokuwa anaamini watu watatu tu duniani. Mtoto anapokuwa, au wa kiume au wa kike, cha kwanza anamwamini mama yake.
cha pili anamwamini baba yake, na cha tatu anamwamini mwalimu. Na mwalimu anayemwamini ni yule tu anayemfundisha. Kama waamini, mchukue mtoto wa baby class alafu mfundishe, hakubali, lazima wewe sio mwalimu wangu. Kwa nini? Anamwamini mwalimu wake kuliko walimu wengine wote. Kwa hiyo lazima huyu baba aliye mwalimu aanze kuwekeza neno la Mungu, lakini awekeze kwa upendo, kwa sababu Efeso 6:4 anasemaje? Kama kweli wewe ni chief of comfort, hebu tuangalie Efeso 6:4. Kitabu cha Efeso 6:1. Efeso 6:4 anasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kama baba sio mtu wa ibada, hayo maonyo ya Bwana atatoa wapi? Baba sio mtu wa ibada, haamini katika Mungu, hayo maonyo kwa watoto atatoa wapi? Lakini Mungu alimuumba mwanaume kwa kusudi lake kubwa. Huyu mwanaume awe mtawala. Kwa hiyo kila mwanaume ni manager. Oya wanaume, are you manager? Aanze kumanage familia yake kwanza kabla ya kumanage nje. Ajue namna ya kutunza familia yake kabla ya kutunza nafasi Mungu aliyompa. Okay. Nilikuwa na semina na wazee wa kanisa wa Mbezi Beach juu ya mtumishi, uzee wa kanisa na utumishi na ndoa yake, na tukaangalia namna ambavyo hii nafasi ya mwanaume kama manager hawezi kuwa manager mzuri nje kama hawezi kumanage ndani. Na kazi ya huyu mwanaume ni kuseti principle. Sema principle. Tatizo la familia nyingi sana zinaishi kiholela. Mungu hajaumba familia ishi kiholela. Lazima familia yoyote iwe na principle. Kule nyumbani kwangu ni amri ya 11. Amri ya 11 unajua inasemaje? Chakula mama alichopika ni marufuku mtoto kikataa mezani. Yaani ukisema huli chakula mke wangu alichopika, talala njaa. Maana hiyo ni amri. Maana kuna watu hapa, mtoto anakataa chakula, mama anakimbia jikoni kumpikia mtoto chakula. No. Lazima familia, baba aseti principle na zifuatwe. Amri nyingine kule nyumbani ni marufuku kurudi giza limeingia. Lazima tueleze unatoka wapi. Kazi hiyo ni kazi ya administrator, manager, kuseti principle. Familia nyingi zinaishi kiholela. Chakula kinapikwa jikoni, mwingine analia sebuleni, mwingine analia chumbani, mwingine analia veranda nje, mwingine analia jikoni. Hakuna utaratibu wowote. Kila mmoja anakula kwa wakati wake. Anayewahi mezani, anayewahi kule kilikowekwa ndiye anayekula, anayechelewa. Ni amri saa chakula watu wote wawepe mezani. Hakuna kupeleka chakula chumbani. Hakuna kwenda kukaa peke yako kula. Ili tukuangalie unavyotafuna. Tukuambie watu wa kila chakula watafunagi hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tunamtengeneza awe baba mzuri wa kesho. Tunamtengeneza awe mama mzuri wa kesho. Kumbuka watoto Mungu aliotupa ni zawadi, wanapita. Nirudie tena. Watoto Mungu aliotupa ni zawadi. Kama Mungu amekupa mtoto wa kiume, mtengeneze awe mwanamume mzuri wa mtu kesho. Kama Mungu amekupa mwanamke, mtengeneze awe mke mzuri wa mtu kesho. Maana kuna siku utawaachia. Ili utakapowaachia usirudishiwe. Wanarudishwaga hati. Mfundishe kupika ugali kwa miezi kadhaa. Mama mmoja akanipa testimony. Akaniambia, mwalimu, nimeshangaa sana. Kila Jumamosi na Jumapili mwali wangu na mume wake wanahamiaga nyumbani kwangu na watoto wao. Na wanachofanya, yule kijana wangu akiume anasema, mama nitaleta choma.
kwa hiyo tengenezeni ugali. Kumbe mwali hajui kusonga ugali. Kwa hiyo wametengeneza design. Kumbe mwali hajui kusonga. Si umewahi kusikia clip moja alikuwa napita, dada mmoja anasema najua vile vya kutengenezea ugali, lakini ugali wenyewe sijai kupika. Kwa hiyo akaniambia sasa, siku moja na yule binti naye anachelewa, mwali naye anachelewa ili wewe umesongwa. Anasema siku moja akamwambia, I say leo uwahi utasonga ugali. Anasema alitoa sababu za kutosha, lakini kijana akamwambia, mama hajui. Na huko nyumbani mimi naletewa take away toka tumeoana. Mimi sijawahi kumuona ameingia jikoni kwa mkono wake kupika. Anakuja na take away. Sasa ni mke ulioa, huyu anahitaji kupelekwa kwa mama yake afundishwe kwamba mwanaume hali take away, mwanaume hali ugali kipande. Unajua wengine hawajui kwamba mwanaume hali ugali kipande, au ni Wapare tu? Maana kwa Wapare mwanaume hali ugali wa kipande, hali ugali wa kipande. Ugali wake unatengenezwa na unatengwa, hali ugali wa kipande. Okay, sasa nsilete Upare huku tao, lakini ilikuwa ni heshima fulani kuona kwamba ni tofauti. Kwa hiyo mke wangu analeta hotpot za ugali 2 mezani, moja ya kwangu, mimi ndo namkatia kale kadogo, nyingine ni watoto wanakatia na wenyewe vipande huku. Lakini hayo tumefundishwa tukikua. Je, wewe leo unawafundisha nini watoto wako? Msingi ikiharibika. Kwa hiyo yule ndugu akawa anapiga take away. Kwa hiyo take away kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa angalau, Jumamosi ugali kwa mama mkwe na choma, na Jumapili akitoka kazini kwa mama mkwe na choma, ili mama watu asonge ugali wa kualisha watu wote. Maana kijana wake anapenda ugali, lakini ameficha siri mpaka imegoma. Tunaweka misingi ya namna gani kuwatengeneza hawa watoto, maana kuna siku wataondoka nyumbani kwetu. Mungu alituraise kwenye familia yetu watoto 8 na binti alikuwa mmoja tu. Kwa hiyo kule nyumbani wote tulipika, na usipambane na ule mama wa kipande, alikuwa hatari kweli, mwepesi wa kukupiga na mwiko tu, lakini utapika. Alikuwa anajua makande haya yamedoda, hayakuchemka vizuri, kwa hiyo anasema makande yangu yameharibika, kwa hiyo utashughulikiwa kwa fimbo. Wote tulifundishwa kupika. Lakini leo tunabagua, watoto wa kiume wanaachwa kule, wa kike na wenyewe ndio hivyo. Je, misingi yetu ya kulea ikoje? Tunapoanza kumtafuta mwanaume wa leo, kuna mahali tulipokosea, lazima tupatafute, tuombe toba, tuombe rehema, tuombe msamaha mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo huyu mtawala hafanyi kazi yake ya kutawala. Hebu angalia kwenye Mwanzo 1:28. Kila kitu kiliwekwa kwenye mikono ya huyu mtu aitwaye mwanaume na huyu mtu aitwaye mwanamke, vyote aliviweka kwenye mikono yao. Mwanzo 1:28. Biblia inasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndicho chakula chenu. Mungu alimpa huyu mtu kutawala adimi, kutawala, manager, kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Hivyo mwanaume ni mtu muhimu kwenye jamii na kwenye familia na duniani kwa ujumla. Dunia ikimkosa mwanaume imekosa mtawala. Hata kama tuna wanawake viongozi
nyuma yake wanamhitaji mwanaume. Haujanisikia? Hata kama una cheo, unafunguliwa gari na kufungiwa gari, bado unamhitaji mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimpa mwanaume kuwa mtawala katika uso wa nchi. Kwa hiyo dunia inamsubiri huyu mwanaume. Mwanzo 2:19 na 20. 19 na 20. Mwanzo 2:19 na 20. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake. Mstari wa 20. Na Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana mtu wa kumsaidia Adamu anayefanana naye. Kwa hiyo the man is a creator, ana uumbaji ndani yake kupitia neno. Adamu akasema huyu awe tembo, akawa tembo. Hata mwanamke jina hilo limetokana na Adamu. Adamu alipotoka kwenye usingizi akamwona mtu pale, akasema jina lake huyu ataitwa mwanamke. Lakini tunaona nguvu ya uumbaji kwenye neno la mwanaume. Okay. Wangapi wamewahi kusoma? Sikutaka kusema leo, lakini nasikia Roho Mtakatifu akisema niiseme. Wangapi wameshawahi kusoma kitabu cha Hesabu 20? Kitabu cha Hesabu 20. Hakisome kitabu cha Hesabu 20. Biblia inasema mtu mwenye uwezo wa kutangua nguvu ya maneno ya nadhiri ya maneno ya mke wake au bintiye ni mwanaume. Biblia inasema hivi, kama binti atasema kwenye maisha yangu mimi sitaolewa, na baba yake akasikia maneno hayo, asiyafute hayo maneno yatakuwa kwa huyo binti yake. Biblia inasema kama mwanamke huyo atasema ndoa hii na ivunjike, maana sioni sababu yake, na mume asiyafute, hiyo ndoa itavunjika. Lakini mwanaume akisikia maneno ya binti yake anayonena na kuweka nadhiri sio sawa mbele za Mungu, na babaye akasikia akafuta hayo maneno yatafutika milele. Na kama mwanaume atasikia maneno mke wake anayozungumza ya nadhiri mbaya, na mume wake akayafuta hayo maneno yatafutika milele. Kwa hiyo aliye na nguvu ya kufuta neno ndani ya familia ni mwanaume. Lakini je, anaye Mungu? Je, yuko kwenye nafasi? Je, anao mzigo kwa ajili ya familia? Kaisome tu vizuri taratibu, utagundua kitu cha ajabu sana. The power with man, nguvu ndani ya mwanaume, nguvu ndani ya mwanaume. Nafasi hii inaanza pale tu anapozaliwa na anapoendelea na maisha. Baba asipokaa katika nafasi yake nyumbani, nyumba na watoto huyumba na kukata tamaa. Watoto wote wanamhitaji baba. Wakolosai 3:21. Wakolosai 3:21. Mimi bado naweka msingi, safari tunayokwenda ni tamu sana. Wakolosai 3:21. Wakolosai 3:21. Anasema ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu. Tumaliziage basi, wasije wakakata tamaa. Kwa hiyo baba akiondoka kwenye nafasi yake, automatiki watoto, mke wanakata tamaa. Anasema wasije watoto wakakata tamaa. Kwa hiyo matokeo mazuri ya mwanaume yanatokana na nafasi yake ya utawala au manager. Ikikosekana, huyo mwanaume anapoteza heshima ndani ya familia yake kwanza, kabla ya kupoteza heshima nje ya familia yake.
Kwa hiyo kuna wababa wengi wamepoteza heshima ndani ya familia kabla ya kupoteza heshima nje ya familia. Kwa hiyo tunapozungumza, nafasi ya huyu baba ni ya msingi na ya muhimu sana. Lakini vita hivi vilianza kupigana wakati wa Farao. Farao alijua ile Kutoka 2:2. Farao alijua ya kwamba uzao wa mwanamke utaleta mtu duniani ambaye huyo mwanaume atawakomboa Israeli. Na kwa sababu walikuwa wanatumia uchawi na uganga, walijua that is a season. Ngoja nirudie tena. Sio tu kwamba unajua wana wa Israeli ulikaa nchi ya utumwa miaka 430. Tangazo hili halikuanza mwanzo wa kukaa kwao, lakini kuna namna waganga na wachawi wa Misri walijua kwamba that is a season ya unajua ile miaka 400 ilitabiriwa na Abraham. Ukisoma kwenye Biblia inasema Abraham, Mungu akamwambia Abraham, uzao wako utakaa kwenye utumwa miaka 400. Kwa hiyo walicount, wakajua miaka 400 imekaribia. Kwa hiyo wakasema uwa kila mtoto mwanaume. Kwa hiyo vita vya kuua kabisa nafasi ya kiume haukuanza leo, na ndio maana nasema ni vita katika ulimwengu wa roho. Lazima kuingia kupambana. Walijua ya kwamba mkombozi atatokea pale atakayewakomboa wana wa Israeli, na kweli ilikuwa very strategic. Lakini alikuwepo mwanamke mmoja. Haleluya! Wangapi wanamjua huyo mwanamke? Anaitwa nani? Mama yake Musa aliitwa nani? Mama yake Musa aliitwa nani? Homework yako. Kwa hiyo hekima yake, akatengeneza kisafina, akaweka na lami, akaweka na sufi, akakalaza hapo. Yamkini Mungu ataleta ukombozi, na kupitia hapo Mungu akaleta ukombozi kwa wana wa Israeli. Lakini vita hivi havikuishia hapo. Wakati wa Farao vikaendelea, wakati wa Herode kuua kila mzaliwa wa kiume, kwa sababu walijua ya kwamba katika Israeli amezaliwa mwanaume mmoja atakuwa mfalme. Kwa hiyo tumkatilie mbali. Na nataka nikwambie, hata sasa shetani anajua katika uzao wa mwanaume ndiko kutakakoleta baraka katika dunia. Kwa hiyo lazima tuwakatilie mbali. Na sasa hivi wanawakatilia mbali, nilisema kidiplomasia. Wanakatilia mbali silent. Wanawakatilia mbali bila kuonyesha movement. Kwa hiyo wanachokifanya, wanahakikisha wanaishia kwenye ulevi, wanaishia kwenye madawa kulevya, wanaishia kwenye bangi. Japo utafiti, hebu niangalieni kwa macho yote, japo utafiti unaonyesha watoto wa kike kwenye mkoa wa Arusha wanakula bangi kuliko watoto wa kiume. Wangapi wako wewe? Ngoja nirudie tena. It's a very serious. By research, watoto wa kike Arusha wanakula bangi kuliko wanaume. Na wanakula tena, wengine ni very educated, wako kwenye vyuo, wanakula bangi. Ni kitu cha kuombea. Ni roho kama imekuwa paused. Kwa hiyo usije ukafikiri mtoto wa kiume hayuko salama, ukafikiri wa kike yuko salama. Tunapofika kuomba hapa, tunaombea makundi haya. Kama mchungaji alivyosema, huyu atamuoa yupi? Nafahamu kesi nilizonazo za watoto wa kike wanaokula bangi, wazazi wao mpaka wamenyosha mkono. Na nikamuuliza, anasema anaweza kula kete 15 kwa siku. Kete ni sokoto 15 kwa siku. Jamani, tumevamiwa na kanisa tumekaa kimya. Tuko hapa kumwambia Bwana tuokoe na kizazi chetu na warithi wetu, maana hatuko tayari kwenda mbinguni tuache. Kwa hiyo wameachwa huko duniani.
Na wengine wakaniambia eti kuna banki, kuna staff banki. Wamesha kusikia staff banki? Wanasema hii inaliwa na watu wasomi. Hii ni banki inaliwa na watu wasomi. Hii ni staff. Banki ni banki. Uipe jina la staff, uipe jina la VIP, uipe jina la nini, banki ni banki. Asema hii tunakula staff, na yenyewe inakuwa na mbegu ndani. Staff, kitu cha Arusha ambacho kinasifika dunia nzima, mpaka na mama rais wa nchi anakijua kitu cha Arusha. Kwa hiyo tunapozungumza kuokoa kizazi, hatutabezi tu kuokoa kizazi cha mtoto wa kiume, maana hata kizazi cha mtoto wa kike kiko hatarini. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mzigo tulionao katika semina hii, tunawezaje kuwatoa watoto wetu kwenye utumwa na dhambi ambazo zimewafunika? Giza kuu limefunika. Kati ya vitu vinavyonitesa, bado sijafanikiwa, lakini kati ya vitu ninavyopambana navyo na nitafanikiwa tu, ni namna kufanya kama mkoa wa Arusha ni wahuni fulani tu, wadudu. Yani mkoa unaishi wadudu, yani hauishi wanadamu, unaishi wadudu. Kinanipa shida, yani watu wanaovaa ma oversize, viatu oversize, suruali oversize, makoti oversize, kama crazy city, wakati mji wa Arusha ni mji umwabuduo Mungu mkuu. Haleluya. Dunia ikija inasema that is the Geneva of Africa. Wenyewe wadudu. Na Biblia inasema ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Sasa tunasaidiaje kufuta jambo hili kwenye kizazi chetu? Maana nyuma yake imebeba na maroho mengine na kila kitu. Angalia wanavyotembea, angalia wanavyonyoa, angalia wanavyoishi. Eti ni mji wa wadudu. Na wamekuwa kwanza kumpokea mkuu wa mkoa wadudu. Kanisa limekuja baadaye. Natamani kutumia media kumbadilisha huo mtazamo, na tuje na slogan ya Arusha, the seat of praise of Lord, mji mwabuduo mfalme mkuu. Haleluya. Misingi. Turudi kama familia, tuangalie misingi yetu na mwenendo wetu kwenye level ya familia kabla ya kumhukumu huyu mwanaume. Turudi chini, tuangalie tunawaleaje watoto wetu wa kiume kabla ya kuwapiga hao watoto wa kiume. Turudi chini, tuombe toba na rehema. Hatukukaa kwenye nafasi zetu mpaka hali imekuwa mbaya ndio tunapiga kelele, na hali ni mbaya kweli. Hatukuwafundisha, hatukuwaelekeza. Hata kukanisani semina nyingi za wanamama kuliko za kina, na hata kina baba wakiitwa pia hawaji. Sio wao wametekwa, ni sisi kuingia kwenye nyumba ya Bwana na kumwambia Bwana, katika jina la Yesu, mahali wanaume walikoshikiliwa waachilie, waje nyumbani mwa Bwana. Waachilie, waje nyumbani kwa Bwana. Hizo baa waachilieni, akina baba waje nyumbani kwa Bwana. Tusipotamka maombi ya kinabii ya kuwarudisha wanaume kanisani, hawatarudi. Maana sio wao, akili zimeibiwa, akili zimetekwa, wanaishi kwenye utumwa. Wengi hawapendi hayo maisha, lakini hawajui namna ya kutoka. Ni pale tu kanisa litakaposimama na kuanza kutoa maombi ya kinabii kuwarudisha, na kuhakikishia tukiomba hapa watarudi. Bwana, mikoa mingine tukaenda semina, unakuta wanaume wamejaa kule ndani, tena wenye heshima, tena wenye nidhamu, tena waliosoma. Kwa nini Arusha kuna shida? Sio hapa tu. Nimefanya semina Njiro, KKT, nimefanya semina mara nyingi sana. Semina zinajaa kina mama tu. Lazima kuna namna kwenye mji wa Arusha unawakamata wanaume mahali na kuwashikilia. Ni sisi sasa kama kanisa ambao Mungu ametupa neema kuwaita warudi, kuwafungua kwenye minyororo, kuwafungua kwenye hizo kamba na kuwaleta nyumbani mwa Bwana. Haitawezekana kama hatutaingia kwenye maombi na kufunga na kuomba ili Bwana awarudishe kwenye nafasi. Haleluya. Sinatosha tu leo. Tuingie kwenye maombi kidogo.
Hebu simama kwa miguu yako. Mimi sijui kama una uzao wa kiume, lakini kwenye ibada ya pili niliwaambia, kwa sababu wanawake wamekuwa tunahitaji wamehamasishwa au empowerment, kwa sababu akina mama wamekuwa so empowerment, wamekuwa empowered, wamewezeshwa. Kwa hiyo watoto wetu wa kiume wanafikiri wakitoboa masikio watahurumiwa. Kwa hiyo wameanza kutoboa, wanafikiri wakisuka nywele watahurumiwa. Kwa hiyo wameanza kusuka, wanafikiri wakitoboa pua watahurumiwa. Kwa hiyo wameanza kutoboa. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kina mama anahurumiwa, kwa hiyo wanafikiri na wao wakifanya hivyo watahurumiwa. Hautahurumiwa baba, wewe ni mwanaume, tembea kama mwanaume, ishi kama mwanaume, ongea kama mwanaume. Na ukiona mtoto wako anafanya nyenye, mwambie wanaume waongee hivyo. Ndivyo wazazi wetu walivyotulea. Wewe mtoto anakuja, unamuona kabisa hakuna mwanaume, usilee nyanya huko nyumbani. Raisi mwanaume, aongee kama mwanaume, atembee kama mwanaume, aishi kama mwanaume. Oh, haleluya! Akilegeza sauti, mwambie wanaume hawalegezi sauti. Anakuja amesuka, chukua mkasi, pitisha mkasi kwenye hicho kichwa, mwambie wanaume hawasuki. Akija amevaa pete, mwambie wanaume hawavagi mapete ovyo, kwa sababu hizo pete kwenye vidole zina maana na zina ishara na kidole kinachovaliwa. Wewe unalea mtoto amesuka nyumbani nywele wa kiume, na hakika atafanyaje? Hivyo muda kukaa asukwe hivi, anasukiwaga wapi? Saluni au wapi? Muda kukaa asukwe tano kichwa. Sasa kwa nyumbani wa dada wamesuka na wakaka wamesuka. Huo muda wa mwanaume kujiclean. Siku hizi wanaendaga kuna nini? Wanafanyaje zile? Scrub. Huo muda kufanyiwa mwanaume scrub, unautoa wapi? Mimi naika kwenye jua nikikagua zege, scrub itakaje kwenye uso wangu? Scrub. Mimi sijasema mtu hapa, nimesema scrub. Na najaribu kuangalia kwamba kuna behavior tunaziona nyumbani na tunazishangilia. Msingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kuna vitu kwa level ya familia lazima kukemea, lazima kukemea, lakini lazima kuwaita, kuambia wewe ni mtoto wa kiume, ABCD haifai. Kwa hiyo kuna vitu tumelea wenyewe, lazima tuingie kwenye toba jioni ya leo. Kuna vitu tumeviachilia. Ulimwengu wa kimagharibi umeingia kwenye watoto wetu sana. Tumeshindwa kuwaambia kwamba social media is not really life. Mtandao wa kijamii sio maisha halisi. Hebu sema kwa sauti, Bwana Yesu, tuko mbele zako kwenye wakati huu mgumu, wakati wa vita juu ya uzao wa mwanamke. Tunakuja mbele zako katika jina la Yesu. Tunafanya vita kwenye ulimwengu wa roho juu ya uzao wa mwanamke, juu ya uzao wa mtoto wa kiume. Amekatiliwa mbali, na shangwe na vigelegele havisikiki tena kwenye nyumba zetu, kwa sababu uzao wa mwanaume umekatiliwa mbali na uzao wa kike nao umekatiliwa mbali. Kwa hiyo kwenye nyumba zetu hakuna vigelegele, hakuna shangwe, hakuna bibi harusi wala bwana harusi. Dunia
tuko kwenye maombolezo, huzuni imetawala dunia. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Ni sisi wazazi hatukusimama kwenye nafasi yetu juu ya uzao wa mwanamke. Leo ninatubu, leo ninaomba rehema, leo ninaomba msamaha. Samehe Bwana, rehemu Bwana, okoa Bwana, rudisha Bwana. Wako wanaolia, waume hawako nyumbani, wako wanaolia, waume hawana uchumi, wako wanaolia, waume wamepotea, hawajui waliko. Bwana Yesu, katikati ya miaka kumbuka rehema, katikati ya miaka kumbuka rehema, katikati ya miaka wabosekeremoja. Acha macho yangu atoe machozi kwa ajili ya kizazi changu. Hebu ingia kwenye maombi ya vita, ingia kwenye maombi ya vita. Haya sio maombi ya kawaida, ni mambo ya kurudisha, maombi ya kurudisha, maombi ya kurejesha, maombi ya kutafuta, maombi ya kuleta, maombi ya kurudisha waliokamatwa mahali popote. Tunarudisha leo sawasawa na Isaya 42 mstari wa 22. Waliowekwa kwenye magereza tunawafungua leo, walioko kwenye kifungo tunawafungua leo, waliofungwa kamba tunawafungua leo. Ingia kwenye maombi, usikae kuomba stafu. Haya ni maombi ya vita, haya ni maombi ya vita, haya ni maombi ya kurudisha, haya ni maombi ya kurudisha walioibiwa. Rudisha, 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 rudisha. Biblia inasema wala hakuna asemaye rudisha. Endelea, endelea. Wengine wanashangaa. Nataka kutambukiza roho ya maombi, nataka kuambukiza roho ya kuomba, nataka kuambukiza roho ya maombi. Usinyamaze. Hii ni wiki ya kuomba, hii ni wiki ya kurejesha, hii ni wiki ya kurejesha. Usikae kimya, omba, omba. Fanya vita, fanya vita. Haya sio maombi ya kistafu. Fanya vita katika ulimwengu wa roho, kumnyang'anya shetani watu waliokamata, kumnyang'anya shetani watu waliowaiba. Fanya vita, warudishe, warudishe walioibiwa, walioibiwa. Na wapenda watu wa Mbezi wanajua kuomba, na wapenda watu wa Mbezi wanajua kuomba. Ikifika saa kuomba, ng'ang'ana, ng'ang'ana na watu wa nyumbani kwako, ng'ang'ana na watu wa ukoo wako, ng'ang'ana na watu wa familia yako, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana na wajukuu zako. Mwambie Bwana kwamba watatokea mashoga, kwamba watatokea walevi, kwamba watatokea mutabangi. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, kwangu kwenye tumbo langu hapatatoka mashoga, kwenye tumbo langu hapatatoka mutabangi, kwenye tumbo langu hapatatoka malaya, na kwenye viuno vyangu. Omba, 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 omba. Yamkini Mungu ataturehemu, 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 yamkini Mungu ataturehemu. Maana yeye ni Mungu wa haki, yeye ajaye kwake hata mtupa nje kamwe. Omba, omba, omba. Hata kama mambo ni mabaya, Bwana aweza kurejesha, Bwana aweza kutengeneza tena. Wako wapi wa mama wanaojua kulia, macho yao yatoe machozi, kwa sababu kwenye nyumba zetu hakuna vigelegele, hakuna shangwe, hazijasikika juu ya mtoto wa kike wala mtoto wa kiume. Hakuna vigelegele, hakuna shangwe, tumetupiliwa mbali. Jesus, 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 Jesus. Katikati ya miaka kumbuka rehema, katikati ya miaka kumbuka rehema, katikati ya miaka kumbuka rehema, katikati ya miaka
kumbuka rehema katikati ya miaka, kumbuka rehema katikati ya miaka, kumbuka rehema, kumbuka rehema kwa ajili ya mama huyu anayelia, kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya mama huyu anayelia, kwa ajili ya watoto wake. Wamekuwa mateja, wamekuwa mateja, mateja wa bangi, mateja wa madawa kulevya. Oraposeke, Bwana Yesu kumbuka, Bwana Yesu kumbuka katikati ya miaka, kumbuka rehema. Tusamehe Bwana, hatukuwafundisha, hatukuwaelekeza, hatukuwaonya. Bwana Yesu turehemu, Bwana Yesu turehemu, Bwana Yesu turehemu, Bwana Yesu turehemu, Bwana Yesu turehemu. Rapaseke kereboko saka, juu ya uzao wa mtoto wa kike, juu ya uzao wa mtoto wa kike, Bwana rejesha. Endelea. Usikate tamaa, wala usikatie tamaa, usikate tamaa. Mume wako usimkatie tamaa, watoto wako usiwakatie tamaa, usiwakatie tamaa juu ya elimu yao, juu ya afya zao, juu ya uchumi wao, usiwakatie tamaa. Endelea. Nimekuambia wiki ya maombi, lazima kutamka neno kwa ajili ya maisha ya watoto wetu wa kiume na wa kike. Kama hujaoa, omba maombi ya akiba. Kama hujaolewa, omba maombi ya akiba. Yatakufaa wakati wa uhitaji, yatakufaa wakati wa uhitaji. Omba. Vunja kila nguvu, ondoa marafiki wabaya katikati ya watoto wako, maana Biblia inasema marafiki wabaya wanaharibu tabia njema. Wanyang'anye na kuondoa marafiki waliokaa na watoto wako, marafiki wasiomcha Bwana, marafiki waliowapeleka kwenye madawa kulevya, marafiki waliowapeleka kwenye bangi, marafiki waliowapeleka kwenye njia mbaya. Waondoe, wafarakanishe, watenge nao marafiki ya kwamba marafiki hawatafanikiwa. Raposekendeleboko shaka. Jesus. Endelea tu. Lakini Bwana tuturehemu. Acha Bwana tutembelee wiki hii. Acha Bwana tuonekanie wiki hii. Acha Bwana simame upande wetu wiki hii. Acha Bwana tupiganie wiki hii. Acha mkono wako wenye nguvu utetee nyumba zetu, utetee watoto wetu, warudishe waume zetu walioibiwa, walionyang'anywa na adui. Rapasekendelebozi. Endelea. Neema ya Mungu iko hapa, iko kutusaidia. Endelea kuomba. Hii ni wiki ya kurudisha familia iliyoibiwa, iliyotekwa. Hii ni wiki ya kumwambia Bwana, rudisha uchumi wa familia ulioibiwa, uliotekwa. Rapasekendeleboshaka. Kina baba walioko hapa waje mbele. Kina baba walioko kwenye semina hii waje mbele. Wanaume walioko kwenye semina hii sogea hapa mbele. Kwenye maombi ya kinabii kwa ajili yao. Vijana wa kiume na baba zao sogea hapa mbele tu. Natamani jioni ya leo niombee mikono yao, niombee mifuko yao. Awarudishie uchumi ulioibiwa.
amrudishie tena uwezo wa nguvu ya kiuchumi kwenye mikono yake. Kina mama, nyosha mkono wako huko mbele, nyosha mkono wako huko mbele. Yacheni tu kwenye uwepo wa Mungu. Hawa baba wakipona, nyumba zimepona. Hawa baba wakirudi kwenye nafasi, mzigo kwa kina mama utapungua. Hamtaendelea kubeba mzigo kwa uzito ule. Hawa kina baba wakirudi kwenye nafasi na kwenye eneo la uchumi wao, maisha yao yatapona. Hebu ona uchungu, ona uchungu. Hawa baba wanawakilisha wanaume wengi Tanzania. Wanaume kwa sauti kubwa na wanaotusikiliza kwenye vyombo vya habari, wanaume wanaweza kuungana na sisi kwenye maombi haya. Wanaume sema, Bwana Yesu, tuko mbele ya madhabahu yako katika jina la Yesu. Unajua udhaifu wetu kwenye eneo la ibada. Ninakuja kwako katika jina la Yesu. Ninakusihi leo, rudisha roho ya ibada ndani yangu. Rudisha roho ya kumpenda Mungu kwa upya ndani yangu kuanzia leo. Bwana Yesu, niponye magonjwa yote yanayonyemelea wanaume kwenye maisha yao. Magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya mfumo wa uzazi, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyoachiliwa ya uharibifu, ya kumuua mwanaume kabla ya wakati wake, leo tunakataa na kuipinga hiyo roho juu ya mwanaume. Mwanaume naye atawaona watoto wa watoto wa watoto wa watoto wake. Atakufa na umri mtimilifu. Bwana Yesu, kuanzia leo tunakataa roho ya mauti kwa wanaume kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo tunakataa roho ya mauti wa uchumi kwa mwanaume kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, shetani, sikia neno la Bwana. Wanaume ni mali ya Bwana na vyote walivyonavyo ni mali ya Bwana. Kuanzia leo tunasimama kwa niaba ya wanaume wote wa usharika huu, wa jimbo hili, wa dayosisi hii, wa nchi hii, ya kwamba hatutakufa kabla ya wakati, wala uchumi tulionao hautaharibika kwa sababu ya uzee wetu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ndoa zetu zikapone, familia zetu zikapone leo kwa jina la Yesu. Tunaleta familia zetu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunaziacha kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Hatuwezi kuwafundisha, hatuwezi kuwalinda, lakini Mungu utatulindia watoto wetu, utatulindia wake zetu. Leo ni maombi yangu mwenzangu asiondoke, wala mimi nisiondoke mpaka uzee wetu. Haya ni maombi yangu mbele zako Bwana, uyasikie kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Kemea roho ya magonjwa inayokimbilia wanaume. Kemea roho ya magonjwa, kemea roho ya magonjwa kwa wanaume. Kansa ya tezi dume, kansa ya tezi dume, presha, kisukari kinawapata wanaume wakifikia miaka 45. Kemea, kataa, kemea, kataa. Na kina mama, nyosha mikono yenu huku mbele kwa kina baba. Omba kwa ajili yao,
omba kwa ajili yao, vunja maroho mabaya kwa ajili yao, kemea nguvu za giza kwa ajili yao, kemea roho za ulevi kwa ajili yao, kemea roho ya kutapanya pesa kwa jina la Yesu kwa ajili yao. Omba rehema, omba msamaha, omba afya njema, omba uponyaji wa mwili, wa akili, wa roho. Waombea akili njema, waombee baraka, watafanyika baraka. Tutakapoombea baraka, watafanyika wa baraka. Wabariki hao wa baba, mwambie Bwana, ninawabariki hao wa baba, na wabariki wanapoingia, na wabariki wanapotoka, na bariki kazi ya mikono yao, na bariki kazi ya biashara, na bariki afya zao, na bariki viuno vyao. Watakaozaliwa wazae watoto watakao kuwa wafalme na makuhani. Hivyo nao wabariki, na bariki wawe na maisha marefu, na baraka za Bwana ziambatane pamoja nao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haya ni maombi yetu mbele zako siku ya leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo watapokuwa wazee waendelee kuwa na utomvu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa kuwa unasikia maombi na dua na sala tuziletazo mbele zako. Shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana, mshangilie Bwana, shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Tegemea uchumi mzuri, tegemea afya njema, tegemea baraka juu ya uzao wako. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Shika sadaka yako unaotamani kumtolea Mungu jioni ya leo. Shika sadaka yako unaotamani kuisindikiza na maombi haya siku ya leo. Rapa sekendere boko shika. Hii sio wiki ya kawaida. Hii ni siku ya pekee sana. Sio wiki ya kuiacha, ni wiki ya ajabu. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wako na sadaka zao mikononi mwao kwa ajili ya mwanaume, kwa ajili ya uzao mwanaume. Wakumbuke na maombi tuliyoyaomba, tunapiga muhuri wa damu ya Yesu Kristo. Acha iwe, acha itokee, acha ifanyike kwenye maisha yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mshangilie Bwana. Namshukuru Bwana wetu Yesu Kristo aliyetupa nafasi ya kuwa na kipindi hiki cha Tubuni Basi Mrejee. Ni kipindi ambacho kimefanyika baraka kwa watu wengi sana, na ni kipindi ambacho kwa kweli kimeleta neema kwa watu, kwa sababu wanakuwa nyumbani muda huu wametulia na kusikiliza. Asante kwa kuwa mmojawapo wa wasikilizaji wetu wazuri wa kipindi hiki cha Tubuni Basi Mrejee. Najua umefuatilia somo langu la siku ya leo na umeamua moyoni mwako kumpa Yesu maisha. Hebu fuatana na mimi sala hii. Hebu sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninakuja kwako jinsi nilivyo. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda na hata kwa kutokutimiza wajibu wangu ipasavyo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimeomba haya nikiamini katika jina la Yesu ya kwamba utanisamehe na kunitakasa na kuniokoa. Katika jina la Yesu, amen. Kwa sala hii utakuwa umempa Yesu maisha. Na kwa maana hiyo, tembea, ishi kwa kufuata misingi ya neno la Mungu. Lakini pia usiache kusoma neno la Mungu na usiache maombi ili kujenga na kuimarika. Jiunge na vikundi vya uamsho ambavyo vinaweza kukusaidia kuimarika katika imani hii mpya ulioiendea. Mungu wa mbinguni na akubariki katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ni mimi Mwalimu Tumainieli Mbwambo. Mungu akubariki. Usiache kutoa sadaka yako kwenye kipindi cha Tubuni Basi Mrejee kwa ajili ya namba zinazopita hapo. Unaweza kuituma kwenye CRDB Bank na jina ni Lumen Ministry, Lumen Media. Unaweza kutuma pia kwenye namba zangu 0754 30 79 59 na 0784 30 79 59 na jina ni moja tu, Tumainieli Mbwambo. Sadaka yako itakuwa imefika kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kuhakikisha kwamba vipindi hivi vinaendelea kukujia mahali ulipo. Mungu nakubariki sana na karibu tuitende kazi pamoja nasi. Amen.